hapo mimi nabongeza kwa sababu hiyo ime hii ni mkondo ya inaonekana Kenya sasa imeanza kuingia mkondo ile watu walikuwa na wagina Odinga waliandika not yet uhuru. So kwangu mimi naona kama Kenya imefika mahali pa turning point. So rais amefanya vyema kwa kufuta mawaziri. Inji imekuwa too much corrupt. Hata sisi tumechoka. Tulikuwa nafikiria tangu zamani siku gani Kenya itakuwa inji ya sisi zote. So Kenya ilikuwa ya matajiri, saa hizi naona kama hii kazi Ruto amefanya iko na umuhimu wa kila mtu is becoming now a Kenyan. Hii ministry ya security. Kwa sababu hawa hawako advice rais mpaka hii Kenya inalibuka na hii makosa yote. This problem ilikuwa filed from Kibaki's time. Hii mambo ya employment, mambo ya insecurity, mambo ya nepotism in other ministries. So hiyo angekuwa president angekuwa advised even by attorney general. Lakini sasa wewe una ukimpa mtu kazi hawezi kuadvise wewe because yeye anataka tu akulie na nyamaze. Una ministry kama ya lands. Watu wananyang'anywa mashamba na wewe mwenyewe kama una pesa, hata ukienda kotini kama una pesa, ile shamba yako inaenda kwa mwenye alipetition hiyo shamba. Ingine ni ministry kama education. Kama una pesa, watu nabaki nyumbani. Hata hii mambo ya CDF. Hii mambo ya CDF waangalie sana kwa sababu hiyo ni pesa inataka kama MP sasa ni kufanya oversight ya hiyo pesa. Na ile watu MP hapana nataka. Watakaa namna gani? Watakaa in which position? So kuna vitu kama hiyo uangalie hiyo bwana president. Kutoa mawaziri sote sisi tunasema ongera rais. Sababu ni hii. Tunataka tuambie mheshimiwa rais, jaribu uweke urafiki kando na uweke Kenya mbele. Kwa sababu uwezi toa useme upatie kazi rafiki yako ili hali bengine rafiki yako hawezi kazi hiyo. Bili kuna ministries imekuwa mingi. Mheshimiwa rais, ingefaa ministries imachiswe ipake hata 14 ndio sasa hii uchumi ipate sasa kukuja juu. Unakuta mawaziri ni wengi na mtungi ni moja na mrija kila mtu ameweka mrija yake hapo ndani na tunasema inchi imekumbwa haina pesa. Na tena mheshimiwa rais, watu unakuta mtu leo anatembea na gari moja na wewe akichukua ofisi kwa siku tatu mtu yuko na gari 10 na hizi magari si ile magari ndogo ndogo, ni ile magari kubwa kubwa ya mamilioni ya pesa. Sasa ndio unashindwa, hii watu wameenda kutumikia wananchi ama kila mtu ameenda kutafuta tu mali yake? Bili wenye kuna ministries tatu ambaye ni ya thamana sana kwa mheshimiwa rais, kama hii ministry ya interior inataka ile mtu iko kali sana ambaye itaweza mambo ya hii shida ya Kenya ya kutokuwa na amani. Bili kuna department tena ya education. Department ya education ni department nyingine ambayo inapepa maisha nyingine ya muhimu sana na inataka tena waziri ambaye yuko kali. Tatu, kuna department ya health ambaye pia maisha ya watu tena yuko hapo. Hii inataka iwekwe mtu ambaye akisikia kuna kitu mahali fulani unakuta ameingia hapo. Pili, unaweza kuta kuna mtu anasema anakuja, pengine kumba anatembea tu kuchukua na itauti yake na kurudi. Hakuna kitu amefanyia wananchi. So tunataka tuambie mheshimiwa rais, panga nyumba vizuri. Panga nyumba vizuri ambaye tukisikia tutasikia tuko na rais na tunasikia tuko na viongozi ambaye unatuongoza na wanachali masuala ya wananchi. Wananchi wameumia hapa chini. Pengine rais amereward marafiki zake. Nani sasa ana reward sisi ambaye tulibika kura? Nani ana reward sisi ambaye tumeweka rais katika ofisi? Ila kitu na reward sisi kama watu ya chini. Nikaona Kipchumba Murkomen ana internet others are jobless. Nikafurahi sana. Kwa sababu
actually because president could dissolve the cabinet njama mzuri sana because unaweza imagine tulikuwa na waziri anaitwa Kindiki si Kindiki Linturi alitudia fake fertilizers. Yes, that was a big shame. Kora huyo. In fact I was expecting to be the first one to be akua ametolewa kanza kitamu but since I allowed the president tunamwambia kazi mzuri na tunataka sasa saa hii kazi bado tuko na kazi endelea bado tuko na kazi kwa sababu siku dismiss peke yake sasa tunataka kuona nani ataongea pale tunataka wale viongozi ambao watatuwakilisha vizuri sana kama ni waziri wa barabara at least apate engineer muendelee mambo ya barabara sasa tunatoa lawyer unapeleka kwa ministry of transport hata ile maneno ya barabara sasa si engineer in the first place so kama ni waziri wa youth alete kijana at least mwenye neno mambo ya vijana so we want a real wale viongozi at least kama ni professionals ambao watasaidia pia ningependa kuambia president umesha dissolve cabinets basi sasa tunangoja nikina neno utaweka pale sasa tunaanza tena ku reward wale crowns wengine wenye walikuwa hapa wako mpata kitu waweke tena pale wao wakuja tena wafanye the same thing tunataka warudishe walete mama mboga at least ule real kwani mama mboga kuna mwenye anafanya kazi hakuna kijana anafanya anakuwa waziri kwa tunaambiwa ati wewe qualifications lazima uko na 15 years experience sasa kama kijana utapata experience 15 years ya 12 years na tunaomba president ya kwamba ikiwa wewe ni president uliamua hivyo waje kasi yako ionekane kwa sababu kwa hii mwaka mbili ama mwaka moja na nusu yenye imepita hatuchaona chochote kama waziri wetu Chelogui ya Baringo County hajawahi kushika mkutano na public na kutueleza vile maisha ya devolution inaenda na anatuambia kwa mambo ya asla fan inakuja kwa pesa kidogo kidogo yenye uwezo kupona uwezo kuamuka sasa unalipia wiki kwa wiki hiyo haikusaidia sisi hata afadhali fulisa ya bile tunashukuru president kwa sababu uliamua na ukaona ni fiama kufanya hivyo tunaomba president ikishafanya hivyo na kama ni kuongea na vijana rudi enda kwa kila county 47 counties kutanisha mkutano kwa kiwanja kama ni stadium kama ni wapi ukuje crown ongea na watu wako na ukichakua waziri chakua ule mtu anaenda kuongea na wananchi usichokoe ule mtu anapitia kari peke yake so nasema ni asante.